Bana inakuwaje se wafuatiliaji wa Torian Hacks za channel ya BVJ Media. Nashukuru kwa wote ambao mmesubscribe chini hapo, ambao mmelike, mmefanya nini kwenye video ambazo zimepita. Na kama isiyo mbaya pia ukalike, ukashare, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe ili kama kuna kingine kitakachokuja na ukafanya notification on ili baadaye ukija usengee kusearch. Ufanye notification on chochote ambacho mimi nitakuwa na post, wewe kwa kinakuja direct, yani unotify kwamba BVJ Media imepandisha kitu fulani. Kama upo interested na chuna unanili, ambapo leo nimekuja na tutorial ambayo itakuwa inakuonyesha wewe jinsi ya kujikinga na wadukuzi au hackers wa kwenye WhatsApp Messenger ambayo unaitumia, ambapo WhatsApp Messenger ndio instant messaging application ambayo ipo popular kuliko zote, ambayo ndio inawatumiaji wengi. Yani nikisema hapa namaanisha kwamba amewaacha wale Telegram, usijua kina nani wote amewaacha mbali, ambapo approximately kwamba ana kama 1 billion of users duniani kote. Yani of course wote wanatumia kwa business, kwa family, kwa office, watu wanaongea na family zao, sipo wanapata connection na nini. Ya vitu kama basi watakuwa wamekutumia sana vitu vya muhimu na nyaraka sana, yani document nyingi sana sasa hivi WhatsApp unaweza kutuma documents. Kwa hiyo sasa wewe utajihakikishaje kwamba kila kitu unachokitumia wewe kwenye mtandao wa WhatsApp kipo salama, kipo nini, hakuna mtu tembo anaweza kukiona? Ambaye anatakiwa kukiona ni yule tu ambaye unatakiwa kumtumia. Sasa this time WhatsApp wako na hii end to end encryption ambayo data wewe utakayomtumia, mimi nakutumia wewe, hakuna no third party. Kwa mfano mimi na chat na wewe, hichi kinabaki mimi na wewe, unless labda umeonyesha mtu, lakini hakuna mtu yoyote anaweza kaingilia katikati, iwe WhatsApp kule wenyewe, iwe serikali, iwe ni, there is no kitu kama hicho. Hakuna mtu yoyote anaweza kasoma katikati hapa au wadukuzi au nini. Kwa hiyo cha kufanya ni hizi, unachotakiwa tu wewe kwenye application yako ya WhatsApp Messenger unaifungua kawaida, and then itafunguka kama hivi. Utakuja kwenye hichi kidude hapa juu, uta option, utaenda kwenye setting. Kwenye setting utaenda kuna utaselect account. Kwenye account utakuja kwenye privacy, no, utakuja kwenye two step verification chini hapa. Ukisha two step verification uta hapa sasa itakuhitaji wewe kuandika namba zako za siri, ambazo hizi namba za siri hakuna mtu, yani mtu yote ambaye atatakiwa kuingilia haya mazungumzo yenu nyie wawili lazima aandike hizi digits, ambazo hizi digits wewe mwenyewe ndio utakuwa unazijua. Kwa either anahaki simu ya yule ambaye unamtumia au anahaki simu yako wewe ambaye unatuma, lazima awe na hizi code. Kwa hapo utajiandikia password zako zozote ambazo utajua ni rahisi wewe kuzikumbuka, sita tu, and then utatakiwa kuziconfirm. Utaconfirm and then watataka, iwapo wewe umesahau sasa hizi password, sisi tutazikupaje? And then sasa hapo unaweza kaandika backup email, unaweza kaweka email hapo, unaweka email ya kwako ambayo ni active, ambapo siku kwa mfano umesahau hizi password nini unaweza ukazirenew. Ambapo kwa mfano mimi nitaweka email yangu hapo, nitaweka email yangu ya bvj@gmail.com, yeah, ndio ambayo mimi naitumia. Kwa nitaandika hii, nikishaandika nitafanya next, ya nitatakiwa tena kuconfirm kwamba nimeiandika sawa nini fresh bvj@gmail.com, yeah, ita apply settings and then itakwambia the two step verification is enabled. Kwa hapa hakuna mtu yote ambaye anaweza kaingia mawasiliano yako yoyote ambayo utafanya kwenye simu yako bila kushika simu yako. Hawa atakishika simu yako kama kitaka kutumia njia kuweka labda third kwenye simu zenu mbili. Kwa hiyo hapa your only information is ipo safe and kila kitu. Kwa hiyo wewe baadaye wapi labda umehisi labda kuna mtu amezijua hizi pin, unaweza kuja kwa change pin hapa chini, au kama unahisi sio ni chochote unaweza kufanya, unaweza ukachange. Umeona hata serikali ile, si kwamba serikali wanaweza kuhaki nini, sijui, there is no kitu kama hicho, na WhatsApp wenyewe hawaruhusu. Kwa WhatsApp wenyewe hawajui. Kwa thank you kwa kuangalia hii video, and then don't forget to subscribe chini hapo kwenye kidude chekundu pale, una click to once. Pia kama unaweza kupenda uka like, uka share, uka notification on.